Ni kutia mapenzi. Mchukue mke wako, uende naye shambani. Ukamsaidie. Baada sehemu mnapoenda, murande pamoja. Ukiwa huna kazi ndani, toka naye mke wako muende mkatembee. Mke wangu wewe, ndio acha tukatembee sehemu. Ah, mume wangu ndani zetu basi. Unatoka naye kwa vizuri. Naye mwanamke ukiambiwa na mume wako tutoke twende tukatembee, usiwe mkaidi. Sema asante mume wangu, nashukuru kwa kuniambia hivyo. Lakini leo mke wangu, ndio tukatembee sehemu. Ah, babu wewe, umesema maza basi ukili wangu eh? Eh, mwanamke wewe. Si hivyo hivyo tunavyotakiwa. Hivyo si hivyo tunavyotakiwa. Watakiwa uwe mnaheshimiana wewe na mpenzi wako. Jaani kusema neno mpenzi, neno penzi sio matusi. Kwa sababu ndo Allah alivyosema. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ili mpate utulivu kwa wanawake, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na tukajalia baina yenu mapenzi na huruma. Kwa kusema neno penzi sio matusi. Kwa hiyo mwanamke, mpenzi wako anapokuamrisha jambo, ikahalitoka kwenye sheria ya dini, usimdharau, usimuone mwehu, mkubalie na muheshimu. Mwambie asante mume wangu, nashukuru kwa ile kwa alivyoniambia, nakupenda mume wangu. Umeona? Sasa hapo itakuwa mnachunga mapenzi yenu. Itakuwa mnachunga mahusiano yenu ya kwenye ndoa. Ndoa yenu itakuwa na mapenzi. Ndoa yenu itakuwa na lengo la ndoa ilosema Qur'ani kwamba ni utulivu utapatikana. Na ili upate utulivu, mumeo, umwite mume wangu. Usimwite babake Abdalla, babake Yusufu, babake nani. Usimwite hivyo, mwite mume wangu. Halo mume wangu, nakupenda. Lakini umekuwa babake Mariamu hivi hivi hivi, babake Mariamu njosh kwechi, babake Mariamu. Utopata utulivu, uo utulivu wa lengo la ndoa utapatikana. Utopata utulivu. Kwa umoja katika jambo la kupata utulivu ni kuheshimiana. Mwanamke mumea amuite mke wangu, mwanaume mke wake amuite mke wangu, na mwanamke mume wake amuite mume wangu. Amuite mume wangu. Utulivu hapo utakuja. Utaswali kwa khushu'. Utakuwa na mawazo. Lakini leo nakwambia, imekuwa sasa hivi yeye kutoka kwenda msikitini unatimuliwa kama mtoto mdogo. Ehe, babake, ondoka kwanza wakasali. Halafu mkono uchelewe kuja huko. Unaanza unatoka na mawazo pale. Unaanza mke wangu ananiambia hivi. Hati mkichelewa kama ndio iwamu sasa, na maana utaripulisha watu, swala yenyewe itakuwa nyanganyanga. Sababu gani? Hajakuita mume wangu kwa hushui na mapenzi. Hajakuita mume wangu kwa kushui na mapenzi. Sasa wewe mwanamke, mwambie mume wangu, mwambie kiutaratibu mke wako, mume wako kwa kushui na mapenzi, na kumpenda na kumuheshimu. Umpende mume wako. Mwambie mume wako kwa utaratibu, mwambie mume wako kwa utaratibu. Mume wangu, mume wangu sasa mnataka kuswali eh? Mume wangu sasa mnataka kuswali. Nenda kaswali alafu utakuja mume wangu. Inshallah tutazungumza kwa vizuri. Lakini leo nafukuza hasa. Mnataka kuswali unataka utoke nyumbani ndio msikitini. Na huko msikitini unakokwenda, alafu mkono uchelewe sasa. Sasa hapo utulivu hautokuja. Haki yako kumwambia kama mnataka kuswali tayari kumwambia aondoke ende msikitini. Lakini kwa mafukuzo hayo swala haitopatikana utulivu. Utulivu wa kwenye ndoa utopatikana. Kwa hiyo lazima bwana na bibi, mke na mume waheshimiane. Mke na mume
waheshimiane kwenye ndoa yao. Na ndoa hapo unatakapata itakapopata heshima. Sasa kuna baadhi ya watu tukiyasema haya wanatuona tunatukana. Wanatuona hatuna akili. Lakini sie tunasema kuna wengine wanatuchukia kabisa. Hawapendi mada zetu. Hususa ni wanawake. Wanawake baadhi yao imekuwa sasa hivi tena sisi watu wa dini ambao ni chipukizi wa nyundo imekuwa hawampendi tena. Nasema sawa msinipende, lakini kazi ya Allah tutaifanya, hatutoiacha. Na msinipende mimi, nikae peke yangu, nikae na mawazo, lakini kazi ya Allah, kazi ya dini hatutoiacha. Tena kwenye mihadhara mbadha mimi wanakuwa wananiaibishaga kwenye mihadhara. Lakini mimi hata mniaibishe vipi sitoaibika. Kwa vile najua nalipo kwenye msimamo wa dini wa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunampenda. Tafanya alokuwa akifanya, ijapokuwa atatukuta alokuwa akamkuta yeye. Ndio haya. Wanakwambia eti kwenye mihadhara mtu anataka kusimama kama mimi ndio chipukizo nyundo anataka kusimama, anasema mwalimu heri, mwalimu heri, mwalimu heri, okay, msimamisha shehe nyundo, ukimweka shehe nyundo aongee hapa, sisi tunaondoka. Mwalimu heri, wallahi sisi tunaondoka, wallahi sisi tunaondoka. Akaronga shehe nyundo, sisi tunaondoka. Na mwalimu heri yenyewe anasema vipi, kwa mbona mnamchukia huyo jamaa? Mbona mnamchukia kiasi hicho? Mimi nakwambia mwalimu heri, acha nao jamaa, ujumbe ushafika. Kwa sababu kaida jambo hawezi watu wakakuchukia bila kusema kitu. Kwa hiyo ujumbe ushafika kwamba watu wazichunge ndoa zao, watafute mapenzi, mapenzi ya dini. Ujumbe umefika huo. Mwalimu heri, wallahi wallahi akiongea shehe nyundo, ukimweka shehe nyundo ndo atuzungumzie hapa, mimi naondoka. Na mimi. Kila mmoja pale. Na mimi naondoka, akiongea shehe nyundo naondoka. Haya. Lakini sasa tunaongea. Ondokeni nyote. Lakini sasa tunaongea. Lazima ujumbe wa Allah na mtume wake ufike. Kwamba tuache kulea matoto baadhi ya mida, twende tukamlee bwana. Mume wako ule unamlea kama mtoto au kuliko. Usione aibu. Wala mume wako usione aibu kumwita mume wangu. Kuna wengine wanaonaga aibu. Kuna wengine wanaonaga aibu mume wao kumwita mume wangu. Ndio tamsikia babake Abdalla, babake Dula. Dula lao wapi la sokoni hao? Dula la wapi? Babake Sara, mwite mume wangu bwana. Mwite nani? Mume wangu. Ndio utakapopata utulivu. Au vipi? Utakapopata nini? Utulivu. Sasa jamani, haya mambo lazima tuyapateni jamani. Haya mambo lazima tuyapateni kwenye ndoa zetu. Mambo ya kuitana mume wangu, mke wangu. Bwana bibie. Asante bibie. Na mwanamume unakuwa unaitoa hiyo. Asante nani? Bibie. Yaani asante mke wangu. Sasa usimuite babake Nasima, babake nani? Usimuite hivyo, muite mume wangu. Na kuna wengine hiyo mume wangu anatumia sehemu moja tu, akishakuweko kitandani ndo anatumia mume wangu. Lakini akitoka nje huko, babake Dula, babake Mariamu, babake Haya, ewite mume wangu we. Anasema mwanamke, naona haya nitamhitaje mume wangu. Aka, unaona haya kumta mume wako wewe? Mbona ukataka kulala naye huoni haya? Watu wa kulala naye unatumbelea macho, mnaangaliza, mnamlegezea macho. Lakini kwa nini kumuita mume wako akushinde? Muite mume wangu. Takuwa na msimamo hasa, sema hasa kwa majirani zako. Mimi mume wangu popote pale naweza kumuita bwana, popote pale. Wala siogopi, wala sioni haya. Lakini leo mwanamke unaonekana una mdomo kwenye mambo ya vyama, kwenye mambo ya maasi tofauti mbalimbali.
Maasi aina mbalimbali unaonekana una mdomo lakini kwenye dini unaonekana umeshindwa. Huwezi kitu. Sasa ndoa zetu vipi zitapata utulivu? Vipi ndoa zetu zitatulia? Lengo la ndoa litapatikana litaskunu ilaiha. Kupata utulivu kwa wanawake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na tukajalia baina yao mapenzi, mapenzi, unajua mapenzi wewe? Unajua kitu mapenzi? Mapenzi hayaepukiki. Mapenzi pesa. Uende wendako mapenzi hayaepukiki. Kwa hiyo kama mwana mdogo yupo kama miaka 15, 18 mpaka 20, hajapata ndoa bado, ukamkuta mada zake ni ustadhi, lakini angetoa mada apenda kutoa kwenye ndoa. Ukaja ukamcheka, ukamwona mjinga, ukamjima nafasi ya kuhutubia watu, ukampokonya vitabu vyake vya ndoa. Usiyafanye hayo kwa sababu mapenzi hayaepukiki. Sasa wewe jiangalia, yule mwanao, yule mwanao, yule kijana wako, yule mdogo wako, yule mjomba wako, unayemuona hivyo, jiangalia mapenzi yake hapo yamezidia kwenye ndoa au kwenye zinaa. Ikiwa amezidia kwenye zinaa, mpokonye vitabu vyake. Mpokonye, mnyime nafasi ya kuongea. Mnyime nafasi ya kuongea mbele za watu, za hoteli ya dawa. Kwa sababu atawashajihisha ndoa nini zina tu, watu waende kwenye zina tu. Lakini uko na shehe wangu, mama wangu, baba wangu, mjomba wangu, kaka wangu, umeona kijana wako kazidia kwenye ndoa, usimnyime nafasi ya kuongea. Kwa sababu ukimpokonya hivyo vitabu vyake, unampa nafasi yeye akonafanya zinaa. Unampa nafasi ya kwenda kufanya zinaa. Mpe nafasi ya kupata kuongea, apidaha watu kwamba vijana waache zinaa, waende kwenye ndoa. Au mambo ya mapenzi, mambo ya mahaba, mambo ya madegani, mambo ya mawada, huko kwenye ndoa yamejaa. Watakuta. Lakini wewe ukimwona mwana, ukimwona kijana anatoa mada za ndoa, za kuwashajisha vijana kwamba acha na zinaa, waende kwenye ndoa, unamwona mjinga, unamwona mbole, unamchua, unamwambia yule akikaa ndoa tu, akikaa yeye anazungumza ndoa, anazungumza ndoa. Kwani ndoa ndio iko peke yake kwenye dini? Tunasema mambo mengine ama kwenye dini, lakini ndoa lipo. Tutazungumza ndoa mpaka kiyama. Tutazungumza ndoa mpaka kiyama. Ndoa mpaka kiyama. Aturudi nyuma na maneno yenu. Wanawake huko tunawaambieni, chukieni nuneni mpaka mtakufa. Lakini ndoa tutazungumza. Kwa sababu eti wanaweka kikundi anasema, umemwona yule anampita? Yule basi usimwone vile, usimwende katulia. Yule muheke sana yule. Yeye akijazungumza ndoa, ndoa tu, hazungumzi yule nyingine. Mbona alimwaga anazungumza vizuri? Wazungumza ushirikina, wazungumza mambo gani? Wazungumza mambo ya kumwabudu Allah. Vipi utamwabudu Allah la kwa ndoa umeika pembeni? Na usitake kila shehe azungumze mada moja, haitowezekana. Kila shehe anazungumza mada yake. Kila shehe na upeo wake wa kuzungumza alojaliwa na Allah. Sasa yeye mwenzangu kajaliwa kutoa mada ya ukafiri kwa watu kuwalingania kwamba waache kuwa makafiri, waache kukaa bila kuswali, waje kwenye swala. Lakini mwenzako akajaliwa kuwa na upewa kuzungumza kwamba yeye ni ndoa, ajadili awashajishe vijana kwamba waache zinaa, waje kwenye ndoa. Waje kwenye ndoa. Sasa weka useme mimi akiongea shehe nyundo nitaondoka, akiongea shehe nyundo chipkizi, akiongea chipkizi wa nyundo nitaondoka. Haya, lakini ujumbe huko huko unakoenda utakufikia. Ujumbe huko huko unakoenda utakufikia kwenye maridio, kwenye barabara, shehe chipkizi wa nyundo atawekwa na ujumbe utakufikia. Sasa kama unanuna wewe, utanuna mpaka kiyama, lakini ujumbe utakuja, utakakoenda ujumbe utakufikia. Na Allah hatakuadhibu mpaka ujumbe ukufikie. Hiyo ujumbe wa nani? Hiyo ujumbe wa nani? Ujumbe utakufikia utakapoulizwa watu wa motoni. Kwa sababu gani imeingia huku kwenye moto? Alam yatikum nadhir. Hivyo hayakujeni mwonyaji? Wanasema qalu bala. Hapana bana. Wametufikia mwonyaji. Mwonyaji ametufikia. Lakini tu wapi? Fakadhabina wa kulna ma nazalallahu min shay'in in antum ila fi dhalalin kabir.
tukamkadhibisha. We mwanamke we, hujaletiwa mawaidha ya kwamba ukae na mume vizuri, ukasema tumechoka na shehe chepukizo wa nyundo. Tumechoka na shehe anayejiita shehe nyundo. Tumechoka naye. Katika sura nyingine Allah anasema, wama kuna muadhibin hata nabaatha rasula. Na hatukuwa wenye kuadhibu mpaka mjumbe anawafikieni, mpaka tunamleta mjumbe, mjumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja akafikisha dini vizuri, akazungumza mambo mengi. Miongoni mwa mambo aliyozungumza watu kuja kwenye ndoa, anasema anikahu min sunnati famaroi ban sunnati walaisa minni. Ndoa ni miongoni mwa sunna zangu, nataka ivunja sunna yangu, hayo kwa pamoja nami. Kwa mjumbe atatufikia. Sasa sisi tunaendeleza sasa hivi dini, tunaendeleza kutoa mawaidha. Ni mjumbe, mtume wetu ametuacha. Tunamwakilisha. Sasa wewe njoo useme mimi sitaki aongeeshe chipukizo wa nyundo. Kwa sababu yeye akiongea anaongea ndoa tu, ndoa tu. Tunaongea ndoa na tunaongea zinao loifanya. Maana wewe ndio hivyo, kumbe ni mkuu wa kufanya zina. Wewe unamsikia anasema asiongee huyo kwa sababu yake ongea ndoa tu. Hataki mada za ndoa hapa. Huyo ni mkuu wa kufanya zina. Kwani wangapi mimi nagundua hivyo? Wangapi mimi nagundua hivyo? Halafu akipita barabarani, akipita akikachi na barabara anamkuta mwanamke anamwambia ngejuisi basi, ngejuisi. Na yule mwanamke shika onja, ngeni onje. Shika onja basi. Onja, onja. Mwisho anasema sijapiga mswaki leo niachie. Na mwanamke mwenyewe kumemwepesi basi. Kwa hata asema, mimi vijana wananiita wengi kila sehemu, vijana wananiita kwenda kunihoji, kwenda kunipa mambo, mambo ambayo yanafanyika. Lakini anasema vipi? Usinitole maidha huko kijana wewe. Shehe nyundo usinitole maidha, maana huko nasikia wewe mtu wa maidha tu. Ongea na mtu kidogo na mtole maidha. Maidha tutatoa. Maidha tutatoa, zina uliofanya itasemwa. Uchafu wa kutongoza wanawake uliofanya utausema. Asa yeye kila sehemu naogopewa. Kila sehemu watu wananiogopa sasa nitolea mawaidha. Tunasema tukiona na jambo ovu tutalitoa. Kila jambo ovu tutalisema. Huyo anayekataa tusongee mada za ndoa, huyo ndo mkuu wa kuzini, ndo mkuu wa kukaa na mademu, ni mkuu wa kufanya zinaa tu. Ni mkuu wa kukaa na wanawake akaongea nao mada za kuwatongoza. Kwa tunasema tutaongea ndoa mpaka kiyama. Huyo anenuna, anechukia, anelia, tunamwambia atayarishe machozi yake, atayarishe domo lake kulivuta mpaka likafika kichogoni kwa kununa, lakini ndoa tutaongea. Tuacheni mambo ya zinaa jamani, tuacheni mambo ya zinaa vijana wenzangu, naambieni acheni zinaa, tuje kwenye ndoa. Wewe kaa useme wewe muheke, wewe ukikaa unaongea ndoa watu hawajafikia. Sasa kwa vile hujafikia ina maana ufanye zina eti kwanza. Maana hujafikia kwenye ndoa eti. Anakuambia wewe kali mdogo usiongee mada hizo. Sasa basi kwa vile kali mdogo